Siku njema gani? 100,000 mane bwana. Hii sasa ni pesa unarukaruka hapa tumeokota. Hii hata itosi ya ticket first class ya kwenda Dubai. Hii ni takataka bwana. Mbona unaokota takataka nikitembea na wewe? 100,000. Hii ni rabis. Unaokota rabis. Omera throw that cash away bwana. If you want cash, come I go give you. That is 100,000 makamu. Tuende bwana. Unataka tuacha 100,000 hapa? Hiyo ni takataka bwana. Tutabeba hiyo tunaenda nayo wapi? Sitaki watu waseme nowadays nime ambroka ati I'm picking 100,000. Wacha hiyo kitu. Choose between my friendship and that. Corona iko wewe unaokota champs bwana. So, sanitize. Kuja tuende. Unataka tuache hii 100,000 hapo. Go bwana. If it is money I can go give you money. Tunaenda nayo wapi? Wewe ukota kama unataka tuendelee rafiki yangu na wewe leave that rubbish there. That is GK. Are you sure unataka tuache hii? Hiyo ni takataka bwana. Mea change. Hata itusei, hey, anataka niwache ya 100,000. Wacha niitupe mali pe ndarudi nichukue. Wacha niende nichukue 2 million alafu ndairudia hii.